mambo tunayokataa kila siku serikali inasema. Mwanaume unampigaje mwanamke mzuri kama hivi? Alafu unampiga mbele ya mtoto wewe na maskini. Huyu mtoto akikua unadhani anajisikia jana mchukuaje baba yake? Usiondoke. Wewe kidogo mzuri. Wewe mwanaume ndio unampigaje mwanaume wewe? Uko ndani wewe. Yesu na Maria. Huyu. Mtoto wewe anakupigaje huyu? Anajisikia. Huyu anakupigaje? Wewe karibia tunaikaribia Morogoro tunarudi Dodoma, tunaikaribia Morogoro tunarudi Dodoma, si ndio maana ya gari? Gari ya nini? Wewe unajua hizi tumenunua za nini? Hizi tumekunulia za nini? Hapo tukinyoka hii Morogoro tunafika haraka tukunje. Sawa. Hatuwezekani wewe tukakunulia nguo za mazoezi kwa ajili ya tarehe 28 kukimbia na tarehe 26 kwa ajili ya show. Lazima ukate hichi kitambi kwanza. Yaani usisahau ni nini? Mara kwa kweli ngoja niwaambie kitu kimoja. Maswala ya kufanya mazoezi ni mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe kafanya NBC Dodoma Marathon. Kwani wanalazimisha mtu kufanya mazoezi manini? Sasa Shafi, wewe blandi nembo yako lazima iwepo. Wepa unatakiwa uwe mstari wa mbele. Haya, naumwa bawasiri, sikimbii. Sawa, tengeneza mwili ukae sawa kwa ajili ya tarehe 26. Twende. Sasa hiyo ni kivipi? Je, sijali hapa situmie gari? Sasa jamani, ndio huu funguo. Ai sasa mtatuwekea ndani. Sasa swaswa, tutaenda kwa mguu swaswa. Sisi tuanze mlima huu mzunguke hii. Eh? Tuanze hii eh? Ah, chap chap. Jamani, mbona tuchukueni gari? Jamani, tungechukueni gari. Tungechukueni gari. Tungechukueni gari. Unataka kutujaribu? Tungechukua. Unataka kutujaribu eh? Haya. Twende. Ah. Oh. Oh. Oh.